Jambo na karibu tena katika matangazo yetu ya jioni ya leo kupitia Kivu News Info, ikiwa leo ni tarehe 11 za mwezi wa 5 mwaka 2026. Neno sauti ya kweli katikati ya matukio yanaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwingineko. Na katika habari kuu za leo, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yatangaza kurejesha udhibiti wa maeneo kadhaa katika bonde la Ruzizi na Plateau za Uvira, huku waasi wa M23 wakiripotiwa kujiondoa katika baadhi ya maeneo ya Kivu Kusini. Huko Ituri, wasiwasi umeongezeka Mombasa baada ya wasi wa ADF kuripotiwa kuanza kuwatoza wananchi kodi na malipo ya lazima katika vijiji vilivyo chini ya ushawishi wao. Na mjini Kampala nchini Uganda, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi awasili kwa ziara rasmi ambako mikataba kadhaa ya ushirikiano kati ya Kongo na Uganda inatarajiwa kusainiwa. Tutakuwa pia na taarifa kuhusu hatua zinazotangazwa na Wizara ya Sheria dhidi ya watu wanaotumiwa kutoa matamshi ya matusi na vitisho dhidi ya rais wa Jamhuri kupitia mitandao ya kijamii. Hizi na habari nyingine nyingi, usiondoke, endelea kuwa nasi wa taarifa hii yetu ya jioni leo kupitia Kivu News Info. Naendelea kujuza tu kwamba kama kila siku tunaendelea kukuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Langu jina mimi ni Teroje Lulonga, basi nakualika kuona mimi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya jioni leo kwa tarehe 11 za mwezi wa 5 mwaka 2026. Screen zetu zinaweza kuunganisha au kugawa. Leo hii taarifa nyingi husambaa bila kuthibitishwa kwenye mitandao ya kijamii. Uvumi, habari za uongo na maneno ya chuki vinaharibu uaminifu na kudhoofisha jamii zetu. Kabla ya kushiriki, jiulize swali rahisi: je, taarifa hii ni ya ukweli? Tuthibitishe vyanzo, tukatae upotoshaji, tuseme hapana kwa taarifa za uongo. Skrini zetu zinapaswa kuwa madaraja na si silaha. Kivu News Info inakuita kuwa na wajibikaji wa kidijitali. Pamoja tuchague umoja, ukweli na amani. Ujumbe huu umetolewa na kuzanishwa na Wizara ya Ulaya ya Mambo ya Nje kwa kushirikiana na Search for Common Grounds. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limetangaza kurejesha udhibiti wa maeneo kadhaa katika bonde la Ruzizi pamoja na maeneo ya juu ya wilaya Uvira mkoani Kivu Kusini mashariki mwa nchi. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, operesheni ya Sokola 2 ya Kivu Kusini iliyowasilishwa leo Jumatatu tarehe 11 Mei, jeshi la FARDC limesema vikosi vyake vimefanikiwa kuingia tena katika maeneo yaliokuwa yakidhibitiwa na waasi wa M23 pamoja na makundi ya washirika wao. Katika waraka ule usainiwa na msemaji wa operesheni ya Sokola 2 ya Kivu Kusini, Luteni Rigeni Kalonji Mbui, jeshi la Kongo pia limetangaza kuwa limeangusha ndege nyingine isiyokuwa na rubani, drone ndayo kutumiwa na muungano wa waasi M23 katika maeneo ya Fizi na sehemu za Plateau. Jeshi pia limeeleza kuwa baada ya kuanza kwa hatua za kujiondoa kwa waasi M23 pamoja na washirika wa Twirwaneho na Red Tabara wanadai kusaidiwa na jeshi la Rwanda, vikosi vya kwanza vya FARDC vimekanyaga tena ardhi ya Mutarule katika wilaya ya Uvira. Taarifa hiyo inaongeza kuwa waasi wameacha maeneo kadhaa kimkakati yakiwemo vilima vya Kilidia, Katobo, Mulenge na Lemera. Vijiji vya Nyakabere, Mutarule pamoja na Luberizi vilioko katika bonde la Ruzizi pia vimetajwa kuwa sasa vimeachwa na waasi hao. Wakati huo, taarifa kutoka eneo la Luvungi katika wilaya Uvira zinaeleza kuwa harakati za kujiondoa kwa waasi hao zinaendelea kushuhudiwa leo Jumatatu. Vyanzo mbalimbali vya ndani vinaeleza kuwa baadhi ya viongozi wa utawala waliowekwa na M23 katika eneo hilo tayari wameondoka kuelekea Kamanyola. Hata hivyo, wakazi wanaowasiliana na Kivu News Info wanasema bado kuna baadhi ya wapiganaji wa waasi wanaonekana ndani ya mji wa Luvungi, huku wengi wao wakitajwa kuwa katika maandalizi ya mwisho wa kuondoka eneo hilo. Mashariki kutoka maeneo pia wanaripoti matukio ya uporaji wa mali za wananchi kabla ya kuondoka kwa waasi hao. Baadhi ya wakazi wanasema mali mbalimbali zenye tasmini zimechukuliwa, huku mifugo ya wananchi nayo ikidaiwa kuondolewa na watu wenye silaha waliokuwa wakijiondoa katika maeneo hayo. Kwa upande mwingine, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kushirikiana na wapiganaji wa Zalendo wanaendelea na zoezi la kujipanga upya katika maeneo yalyorejeshwa chini ya udhibiti wa
wa serikali. Vikosi zaidi vinaendelea kupelekwa katika eneo la Mutarule kwa lengo la kuhakikisha usalama wa raia pamoja na kulinda mipaka na mamlaka ya nchi. Kupitia taarifa hiyo, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limesisitiza kuwa itaendelea kutekeleza jukumu lake la kulinda raia na mali zao kwa mujibu wa maelezo ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi. Hadi tunakuletea taarifa ya kukua bado na tamko rasmi kutoka kwa upande wa waasi wa M23 wala washikao kuhusu madai hayo yaliyotolewa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Hali ya usalama endelea kuzua wasiwasi mkubwa katika vijiji kadhaa vya Sheferia Babila Bakwanza kaskazini mwa wilaya ya Mambasa katika jimbo la Ituri baada ya taarifa kuibuka kuwa waasi wa ADF wameanza kuwatoza wananchi kodi pamoja na malipo lazima katika maeneo yaliyo chini ya ushawishi wao. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani pamoja na baadhi ya viongozi wa kijamii wa eneo hilo, kila mtu mzima analazimishwa kutoa kiasi cha pesa 13,000 za Kongo sawa na takriban dola kadhaa za Marekani kama mchango wa lazima kwa waasi hao. Wakulima wanaotaka kufika kwenye mashamba yao katika baadhi ya maeneo wanadaiwa kulipa kadi ya dola 25 hadi 50 za Marekani ili kuruhusiwa kuendelea na shughuli zao za kilimo. Hali hiyo imezidisha hofu miongoni mwa wananchi, huku wengi wakisema kuwa hatua hiyo inaonyesha namna ambavyo waasi wa ADF wanaendelea kujikita katika maeneo mbalimbali ya misitu ya wilaya Mambasa kwa kuweka mfumo wao wa udhibiti dhidi ya raia. Notable wa Sheferia Babila Bakwanza Ibrahim Mugeni amesema kuwa waasi hao waliandaa hata mkutano maalumu Ijumaa iliyopita katika kijiji cha Ilaki ili kutoa masharti yao kwa wananchi wa eneo hilo. Kupitia tamko lake, Ibrahim Mugeni ameonya kuwa ADF waendelea kuimarisha uwepo wao katika vijiji mbalimbali na sasa wameanza kuwatoza fedha wananchi pamoja na kuweka ushuru kwa wakulima wanaotaka kuingia kwenye mashamba yao wenyewe. Kiongozi wao pia ametoa wito kwa vikosi vya pamoja vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na UPDF kuongeza operesheni za kijeshi katika maeneo yao ili kuwasaka waasi hao na kurejesha usalama kwa wananchi. Kwa wakazi wengi wa Mambasa, maendeleo haya yanaonyesha kuzorota kwa hali ya usalama katika sehemu hiyo ya Ituri. Baadhi ya wakulima wanasema kuwa wanaishi katika hofu ya kudumu kutokana na vitisho vya mashambulizi, utekaji pamoja na kulazimishwa kutoa fedha kwa waasi hao. Wengine wameamua hata kuacha shughuli zao za kilimo kwa kuhofia usalama wao na familia zao. Hali hiyo inaendelea kuathiri maisha ya wananchi wanaotegemea kilimo kama chanzo kikuu cha mapato na chakula. Kwa upande wake, chifu wa groupment ya Babila Bakwanza Ahombi ameomba kuimarishwa kwa haraka kwa ulinzi katika vijiji vinavyoathiriwa ili kurejeshwa mamlaka ya serikali katika maeneo hayo. Kiongozi wake Kimila amesema ni muhimu jeshi kupelekwa kwa wingi katika maeneo yote yaliyoathirika ili kuwaokoa wananchi waendelea kuishi chini ya vitisho vya waasi pamoja na kuwawezesha wakulima kurejea kwa uhuru kwenye mashamba yao. Wakati hali ikiendelea kuzua taruki, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limetangaza kufunguliwa tena kwa barabara ya Ndui hadi Njogo kaskazini mwa Mombasa baada ya operesheni mbalimbali za kijeshi dhidi ya waasi wa ADF. Kwa mujibu wa operesheni hiyo iliongozwa na brigedi ya 31 chini ya uongozi wa Kanali Karim Ibrahim Isa Abdul kwa lengo la kulinda barabara hiyo muhimu inaunganisha majimbo ya Ituri na Owele ambao kwa muda mrefu imekuwa ikikumbwa na mashambulizi ya waasi. Hata hivyo, licha ya mafanikio yaliyotangazwa na jeshi, baadhi ya viongozi wa ndani pamoja na wachambuzi wa masuala ya usalama wanaamini kuwa ADF bado wana uwezo mkubwa wa kuendelea kuvuruga usalama katika maeneo ya misitu ya mbali na Mombasa. Katika mashambulizi ya mara kwa mara, utekaji nyara, uporaji wa mali pamoja na saa kuanza kusanya kodi kinyume na sheria, baadhi ya waangalizi wanaona kuwa waasi wanaweza kuwa wameanza kuweka aina fulani ya utawala sambamba katika baadhi ya vijiji vilivyotengwa. Maendeleo yanaendelea kuongeza hofu kuhusu kuendelea kwa hali ya ukosefu wa usalama katika wilaya Mombasa miaka mitano tangu kutangazwa kwa hali ya etat de siege katika jimbo la Ituri. Wizara ya Sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kuanzishwa kwa hatua za kisheria dhidi ya watu wanaotumiwa kutoa matamshi yanayoelezwa kuwa ya matusi, kashfa na vitisho dhidi ya rais kupitia mitandao ya kijamii. Kupitia taarifa iliyotolewa siku ya leo tarehe 11 Mei mjini Kinshasa, waziri wa nchi anasimamia Wizara ya Sheria na mhifadhi wa mihuri ya serikali amesema serikali inalaani vikali machapisho yanayosambazwa katika siku za hivi karibuni yakimlenga rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi, hasa baada ya mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika tarehe 6 Mei iliyopita. Katika ujumbe huo, Wizara ya Sheria imesema kwa baadhi ya ujumbe uliosambazwa kwenye mitandao ya kijamii umebeba lugha matusi, kashfa, dharau pamoja na vitisho dhidi ya mkuu wa nchi, jambo ambalo kwa mujibu wa serikali aliwezi
kufichwa nyuma ya haki ya uhuru wa kujieleza. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaamini kuwa vitendo hivyo vinaangukia katika makosa yanayozaniwa na sheria ya jinai ya nchi hiyo na kwamba vinaweza kuathiri mamlaka dola, umoja wa kitaifa pamoja na heshima ya taasisi za jamhuri. Wizara imekumbusha kuwa rais wa jamhuri kama mlinzi wa katiba, umoja wa kitaifa pamoja na utendaji wa kawaida wa taasisi za nchi anapaswa kupata ulinzi maalum wa kisheria kwa mujibu wa sheria za Kongo. Kupitia taarifa hiyo, waziri wa sheria amesema tayari ametoa maagizo kwa vyombo husika kwa vya mahakama kuanzisha mara moja uchunguzi wa mashitaka dhidi ya watu wote wanaohusika na machapisho hayo na hata wale wanaoishi nje ya nchi. Mamlaka za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia zimetangaza kuanza kwa uchunguzi wa kiufundi na kidijitali kwa lengo la kuwabaini, kuwatambua na kuwakamata watu wanaotumiwa kusambaza ujumbe wao kupitia mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa serikali, hatua hizo zitafanyika kwa kufuata taratibu za kisheria zinazotumika nchini DRC. Wizara ya Sheria imeonya pia dhidi ya jaribio lolote la kuchochea chuki, vurugu au kuvuruga utulivu wa umma kwa kutumia mitandao ya kijamii au majukwaa ya watu maarufu. Tamko hilo linakuja wakati ambako mjadala kuhusu uhuru wa kujieleza pamoja na matumizi ya mitandao ya kijamii ukiendelea kushika kasi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika kipindi hiki cha changamoto za kisiasa na kiusalama kinachoendelea mashariki mwa nchi. Katika hitimisho ya tangazo hilo rasmi iliyotolewa mjini Kinshasa, Wizara ya Sheria imesisitiza kuwa sheria lazima iheshimiwe na kwamba mamlaka za nchi zitaendelea kuchukua hatua dhidi ya mtu yeyote atakayekiuka sheria za jamhuri. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi amewasili mjini Kampala nchini Uganda leo Jumatano tarehe 11 Mei kwa ziara rasmi iliyolenga kuimarisha ushirikiano kati ya nchi hizo mbili jirani. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na mamlaka za Kongo, Rais Tshisekedi anatarajiwa kushiriki kesho Jumanne katika sherehe rasmi ya kuapishwa kwa Rais wa Uganda Yoweri Museveni, ambaye anaendelea kuongeza taifa hilo baada ya ushindi wake katika uchaguzi uliopita. Ziara ya Rais wa Kongo mjini Kampala inatajwa kuwa na umuhimu mkubwa katika kipindi hiki ambacho nchi za eneo la Maziwa Makuu zinaendelea kujadili masuala ya usalama, biashara pamoja na ushirikiano wa kiuchumi. Akizungumzia ziara hiyo, waziri wa mawasiliano na vyombo vya habari wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na msemaji wa serikali Patrick Muyaya amesema kwa mikataba 6 ushirikiano itasainiwa kati ya Kongo na Uganda pembeni mwa wizara hiyo ya Rais Felix Antoine Tshisekedi. Kwa mujibu wa Patrick Muyaya, makubaliano yanalenga kuhakikisha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya pamoja kati ya mataifa hayo mawili katika sekta kadhaa muhimu za maendeleo. Miongoni mwa sekta zinazonufaika kupitia mikataba hiyo ni pamoja na uhamiaji, biashara mipakani, kilimo, uvuvi pamoja na ufugaji. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaamini kuwa ushirikiano huo mpya utaongeza mzunguko wa biashara kati ya Kinshasa na Kampala na kusaidia kuboresha maisha ya wananchi wa nchi hizo mbili. Kwa upande wa uhamiaji, mamlaka za Kongo na Uganda zinatarajiwa kuimarisha ushirikiano na usimamizi wa mipaka pamoja na kuharakisha baadhi ya taratibu za usafiri kwa wananchi wanaovuka mipaka kwa shughuli za biashara na kijamii. Sekta ya biashara inatajwa kuwa miongoni mwa maeneo muhimu katika mazungumzo hayo, hasa kutokana na umuhimu wa Uganda pamoja kama mmoja wa ushirika wakubwa wa kiuchumi wa mashariki mwa Kongo. Kwa miaka hivi karibuni, wafanyabiashara wengi wa Kongo wamekuwa wakitegemea soko la Uganda kwa bidhaa mbalimbali za matumizi pamoja na bidhaa za kilimo. Na katika sekta ya kilimo, nchi hizo mbili zinatarajiwa kushirikiana katika uzalishaji wa mazao, ushindikaji wa bidhaa za kilimo pamoja na kubadilishana utaalamu wa kisiasa na wa kilimo kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa chakula na kuimarisha usalama wa chakula katika eneo hilo. Kadhalika, ushirikiano katika sekta ya uvuvi na ufugaji unatarajiwa kusaidia kuboresha uchumi wa wananchi wanaoishi kando ya maziwa pamoja na maeneo ya vijijini yanayozunguka mipaka ya nchi hizo mbili. Ziara ya Rais Felix Antoine Tshisekedi nchini Uganda pia inafanyika katika kipindi ambacho Kinshasa na Kampala zimekuwa zikishirikiana kwa kijeshi kupitia operesheni za pamoja dhidi ya waasi wa ADF wanaohusika na mashambulizi ya mara kwa mara katika mashariki mwa Jamhuri ya Kongo. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa na kidiplomasia katika eneo la Afrika Mashariki na Maziwa Makuu, mkutano kati ya viongozi wawili unaweza pia kuwa na nafasi ya kujadili yale ya usalama mashariki mwa Kongo, hasa katika majimbo ya Ituri na Kivu ambako vita vya makundi ya waasi vinaendelea.
Ushirikiano kati ya Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaendelea kuimarika katika miaka hivi karibuni kupitia miradi ya miundombinu, biashara pamoja na operesheni za pamoja za kijeshi dhidi ya makundi yenye silaha. Uwepo wa Rais Felix Antoine Tshisekedi katika sherehe za kuapishwa kwa Yoweri Museveni unaonekana pia kama ishara kuimarika kwa mahusiano ya kidiplomasia kati ya Kinshasa na Kampala katika kipindi cha changamoto za kiusalama na kiuchumi katika eneo la maziwa makuu ya Afrika. Katika jimbo la Kivu Kusini, mjumbe maalumu pamoja na mshauri wa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi amewasili na ujumbe maalumu kwa wananchi wa maeneo Uvira, Baraka pamoja na Bibokoboko katika kipindi cha changamoto za kiusalama mashariki mwa nchi. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali kutoka eneo hilo, ujumbe wa rais unalenga kuwatia moyo wananchi, kuhimiza mshikamano wa kitaifa pamoja na kuwafariji wakazi walioathiriwa na hali ya vita na machafuko yanaendelea katika baadhi ya maeneo ya Kivu Kusini. Ujumbe huo unakuja wakati ambako maeneo ya Uvira, Baraka na Bibokoboko wakiendelea kushuhudia taruki kutokana na harakati za makundi yenye silaha pamoja na operesheni za kijeshi zinazoendelea kufanywa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kushirikiana na wapiganaji wa Zalendo katika baadhi ya maeneo ya jimbo. Kwa mujibu wa vyanzo vya karibu na ujumbe huo wa rais, mwakilishi wa rais Felix Antoine Tshisekedi ametaka wananchi kuendelea kuwa watulivu, kuunga mkono juhudi za kurejesha amani pamoja na kushirikiana na vikosi vya usalama kwa ajili ya kulinda utulivu wa maeneo yao. Ujumbe unasisitiza dhamira ya serikali ya Kinshasa kuendelea kutetea mamlaka nchi na kuhakikisha usalama wa wananchi katika maeneo yote na kukabiliana na changamoto za kiusalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wananchi wa maeneo wamekuwa wakikabiliwa katika miezi hivi karibuni na hali ngumu ya kibinadamu kutokana na mapigano mara kwa mara, kuhama kwa wananchi pamoja na changamoto za kiuchumi zinazosababishwa na hali ya ukosefu wa usalama. Kwa wachambuzi wa siasa na usalama katika eneo la Kivu, kutumwa kwa ujumbe huo maalum kunaonekana kama ishara ya nia mamlaka ya juu nchini kuendelea karibu kuwa na wananchi na maeneo yaliyoathirika na migogoro. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa Kivu Kusini wanaendelea kutoa wito kwa serikali kuongeza uwepo wa vikosi vya usalama pamoja na misaada ya kibinadamu ili kusaidia wananchi walioathirika na hali hiyo. Ziara hiyo ya mshauri na mjumbe wa rais Felix Antoine Tshisekedi katika maeneo ya Uvira, Baraka na Bibokoboko inaendelea kufuatiliwa kwa karibu, huku wananchi wakisubiri hatua zaidi kutoka serikali kuhusu hali ya usalama na maendeleo katika sehemu hiyo ya mashariki mwa nchi. Na kila metre yote ya santimetre ya rais anawaza. Rais amenituma nikuje kuwaona sababu ya shida mbili. Ya kwanza ni kutafuta usalama katikati yenu na komunote zingine ambao ziko hapa ndani ya teritwari ya Fizi. Ndiyo maana mnaona hao wakubwa wa serikali wako hapa. Sisi wote hapa tutaungana ili tuwapatie amani. Hapana nyinyi peke yenu na population ya Baraka. Kukuwe uwasiliano katikati ya Bibokoboko, Baraka hadi na kwenda Uvira na kwenda mahali mnataka. Misisi kuko mali mingi. Si vile mzee? Misisi. Mkiwewa ngombe yenu kule, labda mtauzisha ngombe mwa mtauzisha hata $1,000. Mnahitaji tuweke hii uwasiliano katikati ya Baraka na Bibokoboko na ingine mafasi yote mnataka kwenda. Ndio. Mnahitaji hiyo? Ninawapa pole sana. Kwa jina ya rais wa nchi. Alinieleza niwaeleze kwamba anawapa pole sana kwa shida mbili. Ya kwanza, mali yenu imechukuliwa. Ya pili, watu wenu wamekufa wengi. Ya tatu, hii blokisi yenyewe ilikuwa hamkukua mnashuka Baraka mwende kutafuta namna ya kuishi. Hiyo vitu vitatu alisema niwape pole. Niwape pole sana. Hamkukufa nyinyi wenyewe na hii makabila yengine mlikuwa mkipigana imekufa. Hii neno ya pole ni kwa makabila zote. Hii neno ya kukosa vitu na mali na watu ni kwa makabila yote. Lakini rais amesema niwaelezee pole sana. Lakini anataka kitu kimoja. Mumsaidie tutafute amani. Hana mipango yote ya kufanya mauaji kwa kabila fulani, mauaji kwa mtu yeyote. Shida ziko kwa nchi ni nyingi sana. Nyinyi mjiulize, rais ambaye alikuwa hapa Mustafa Joseph Kabila, sasa hii ndio amekuwa rebeli. Hamuna hiyo habari?
Muko na hiyo habari? Siredi Tabaririvuka wakati alikuwa ni rais. Hiyo ni siasa tumeletewa. Hiyo ndiyo siasa tumeletewa. Kwa hivyo ninawapa pole nyinyi wote, familia ambao zimekosa watu, zimepoteza watu. Nawapa pole kwa vitu ambao mmepoteza mali yenu. Après 6 heures de prédication pour la paix, suivie d'une séance ambiante de questions-réponses, les représentants des communautés n'ont eu que des mots de gratitude. Hivi kwa kubaona, mimi niko na bangalia vile na sasa kusikia machozi juu ya furaha, kubafurahia kabisa. Ndio mara ya kwanza kuona delegation natoka Kinshasa inafika hapa Bibokoboko. Mimi niko mzaliwa hapa tena Bibokoboko. Niliwaambia kwanza mbele nilikuwa chef de localité, kutoka kwa chef de localité nikakuwa chef de poste. Simone niko mtoto wa hapa. Lakini ombi langu, tunaomba amani. Sisi raia Bibokoboko tunaomba amani. Tufike Baraka. Tupate ma CPGR. Twende tupite barabara. Twende Burundi kama nifasi wapi, lakini tupite njia ya barabara. Tafiri sawa wengine bakongomani. Sisi wote ni bakongomani. Akiwa Mnyamulenge, akiwa Mubembe, sisi wote ni batoto mtu moja, tuko bakongomani. Lakini tupate fasi ya kutembea. Tukiwa kimoja, Mufuleru, Mubembe, Mnyamulenge, kila kabila yenye komo wa planto ya Bogobogo. Tukiwa kimoja, sisi wote najua kama amani itaonekana. Na njoo vile kama mnakuya hapa kusema tuwe pamoja tupate amani. Tunabashukuru. Kweli kusema vile mwenzangu anaisha kusema vile. Amani tuko hapa Bibokoboko. Warahia ya kutoka Burundi na hapa ya FARDC. Tunaishi mzuri sana tena sana. Hakuna tena aseme iko politiki, hapana. Tunaishi mzuri sana sana. Nisikia neno moja yenyewe walisema, haingekuwa FARDC na wajeshi wa Burundi ile mwezi wa 3 tungekufa. Ile ndo ilikuwa tu kisi tulikuwa tunaona, lakini walitusaidia mpaka leo. Tunapigia rais mikono kwa sababu anatuletea neno ya mzuri. Kwa hiyo tunawashukuru na tena vile venye mlisema iendeke na mvitende. Tunafurahi sana kwa kuona ya Kutumba kama anafika hapa. Na yeye ndiye mkuu wa wazalendo. Na anasema kama hakuna mzalendo mwenye atatuzuru kitu. Hakuna wa kutuzuru kitu. Lakini kabisa tunaishi salama. Kitu chenyewe kiliharibika mbele. Content de témoigner d'un poignet de main entre le célèbre représentant des jeunes combattants dits Wazalendo, M. William Yakutumba, et les membres de la communauté Banyamulenge de Bibokoboko en signe de paix, Jacques Kongolo, délégué du chef de l'État Félix-Antoine Tshisekedi, a été recommandé par les communautés de se rendre dans la ville de Baraka, où bien évidemment il a conféré avec les représentants des communautés locales, des autorités coutumières, les notables ainsi que les cadres de base. La paix et la cohésion sociale a été l'unique thème débattu, une initiative saluée par les représentants de la société civile de la ville. Venir aussi nous voir nous États comme la société civile et d'autres membres de la communauté, les leaders locaux au niveau de la ville de Baraka, ainsi que les chefs du quartier, les chefs des villages et les chefs des groupements, pour voir comment il peut aussi récolter les données et mettre ensemble toutes les données qu'il a récoltées au niveau du moyen plateau des Fizi, notamment du Bokoboko, et ici à Baraka, de les mettre ensemble et de voir comment on peut arriver à orienter toutes ces préoccupations par lesquelles que les gens ont exprimé, que ça soit Bibokoboko, que ça soit ici au niveau des Baraka, afin de mettre ensemble et de trouver des orientations pour trouver une cohésion sociale et une paix durable entre les différentes communautés. Notre rôle, c'est sensibiliser la communauté de vivre ensemble. Présenté comme visage hostile au Banyamulenge, William Yakutumba n'a pas voulu rester silencieux après ce périple. Celui-ci a rassuré de la ferme volonté des Wazalendo qu'il représente à travailler pour la matérialisation de cette vision du chef de l'État, celle de restaurer la paix et la cohésion sociale entre les communautés de l'Est de la RDC.
Particulièrement, je dis que je suis très content. J'étais très content quand on m'a informé qu'il y a une délégation qui vient d'arriver. Ce n'est pas la première fois que j'ai vu donc Jacques Kongolo. Je pense à Ovira aussi. On était ensemble, il m'a vu, nous nous sommes entretenus avec lui et on a échangé beaucoup, toujours en rapport avec la paix, par rapport aussi avec la cohésion sociale. Donc nous devons faire tout afin qu'il y ait une cohésion entre les communautés. On a reçu le message avec grande joie parce que le chef de l'État lui-même il est en train de chercher comment construire cette paix durable dans l'étendue de la République démocratique du Congo en général et aussi du Kivu et à Fizi en particulier. Nous, les enfants de Fizi, les enfants d'Uvira, les enfants de Fizi du Kivu, nous devons quand même contribuer à cette paix. Nous devons aider le chef de l'État dans le processus de la recherche de cette paix qui sera durable et qui va donner, peut-être qui va déboucher au développement de notre pays. Na ni kufikia hapa ndipo tunafika mwisho wa taarifa yetu ya jioni ya leo kwa tarehe 11 za mwezi wa 5 mwaka 2026 kupitia Kivu News Info. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kutuamini na kufuatilia habari zetu kila siku. Tuendelee kushirikiana kulinda amani, kueneza ukweli na kupambana na habari za uongo zinazoweza kugawa jamii yetu. Kumbuka, taarifa sahihi hujenga taifa yenye umoja na matumaini. Basi kwa habari zaidi endelea kufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii pamoja na majukwaa yetu rasmi. Basi kwa niaba ya timu nzima ya Kivu News Info, mimi ni Teloje Lulonga na nakutakia jioni njema na usalama popote pale ulipo. Basi asanteni kwa kuendelea kuwa nasi. Bye bye na chau. Na ni kwa tena tukutane kesho asubuhi kwenye matangazo yetu mengine kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Screen zetu zinaweza kuunganisha au kugawa. Leo hii, taarifa nyingi husambaa bila kuthibitishwa kwenye mitandao ya kijamii. Uvumi, habari za uongo na maneno ya chuki vinaharibu uaminifu na kudhoofisha jamii zetu. Kabla ya kushiriki, jiulize swali rahisi: je, taarifa hii ni ya ukweli? Tuthibitishe vyanzo, tukatae upotoshaji, tuseme hapana kwa taarifa za uongo. Skrini zetu zinapaswa kuwa madaraja na si silaha. Kivu News Info inakuita kuwa na wajibikaji wa kidijitali. Pamoja tuchague umoja, ukweli na amani. Ujumbe huu umetolewa na kuzanishwa na Wizara ya Ulaya ya Mambo ya Nje kwa kushirikiana na Search for Common Grounds.